Wagwan people ya better know Dimba na Doba daily dose. Kuwapeleka na riang. Leo tukishutu msikie ndege zikipita bajuu yangu, usilete makasiriko. Adani must go. Sasa ndege sijui zinapitia hapa. Mimi siishi airport lakini ndege ziko tu hapa. Ziko tu hapa. Sikia nyingine ndio inakuja. Hey, but we gotta do this. Mko fiti? Mimi nataka kuongelea crisis iko pale Arsenal. But before that, let me address Manchester United fans. Niwaulize kama mliona kitu mafans wa Uganda walifanyia goalkeeper wenyu onana. Beautiful scenes, my friend at Nambole, guys. Imagine, Zimbabwe inacheza na Cameroon. Hiyo group yao ni group K. Zimbabwe inacheza na Cameroon. Lakini game inapigiwa wapi? Uganda. Ndiyo, pia wana viwanja kama sisi. Sasa, something beautiful happened. Yani onana alifika hivi, what? Mafans wameenda grao, wamevaa jezi za Manchester United. Wanaimba tu onana. Yani ile love onana alioneshwa. Hata Cameroon hajaionyeshwa love kama hiyo. Maze, kumbukeni AFCON, vile walimfanyia, last previous AFCON. Akasema ati kwanza akakaa Manchester, akacheza game ya Tottenham. Kufika tu hivi, huko Cote d'Ivoire, wakamweka bench. Wamchezeshi, yanaonyesha tu madharau zingine ndogo ndogo. Yani amuoneshe kijana love, lakini if there's anything that wale mafans walituonesha jana is that you never know where love will come from. But love can come from any corner. And I felt so happy for Onana because naonanga akikrucifywa sana hata makosa sio zake. Kitu ndio imefanyika tu Onana. Nini imefanyika Onana? Ameshua wherever he is hata yeye alijikumbuka. Alijiambia majamaa, ndio ile goal nilikuwa Ajax, ndio ile goal nilikuwa Inter, nikaenda mpaka final ya Champions League. Let us see if he brings that love that he got to the pitch. When Manchester United play Southampton. Alright? Talking of the league, wadau. Hey. Arsenal. Unajua watu Manchester, niliona juzi wakiomba, wakionesha injuries kwa pale Arsenal, ati Merino, ameumia. Declan Rice, amesuspendiwa. Martin Odegaard, ameumia. Calafiori, ameumia. Alafu, pale akutuhurumia, hapo kwa comment zangu Facebook, mtu ameandika, ati Mungu. Kwa mainjari. Kumbuka pia William Saliba ni mdoto wako. Yani, seriously Manchester. Yani, maisha ya mtu mnaifanya hivyo. Yani, hiyo ni chukia ina gani? Hati Mungu injari ya kumbuke Saliba ni mdoto wake pia. Wacheni hizo bana. It has never gotten that serious. Tulieni, man. Talking of injuries, wada. Tutafanya nini Arsenal? Because, I kept saying here. Team, they say me in a challenge for the trophy. Inahitaji depth. Shata wewe ujui kitu natuambia. Hakuna mtu mzuri kwa market sayo tunaweza nunua. Ehe. Ndiyo imefanyika. Sasa we are going to play Tottenham. Uko kwa Tottenham Stadium. Hey, kwanza first of all, Miss G. Arsenal, kuna mtu anafaa kuenda kuambia FA na PGMOL, wale watu run ligi pole. Juu wale watu wakona ufala. Kwanza jana wameandikia Arsenal barua kuambia sikizeni. Mkienda kucheza na Tottenham, msivae jezi yenu ya red. Hiyo home jersey yenu, unajua Arsenal ukicheza na Tottenham inakuwaga derby. Sora tukienda hiyo kiwanja yao, Arsenal uva jersey yao ya red, watu wanavaa jersey yao ya white. Wakikuja Emirates, the same. Wanavaa tu jersey yao ya white, si tunavaa yetu ya red. Ni only one time washawi badilisho wakavaa, away kit, wakikuja Emirates. Sasa PGA, ndio ndege inapita, utatuwia ragi. Ndege zinaidaivatua huku kwetu leo. Sasa, hey, where was I? Tottenham, ati unaona jezi yao ya white. PGMOL wameambia Arsenal, hiyo jezi yenu ya home iko na white mingi.
inafanana na ya Tottenham. Kwa hivyo mvaa hiyo jezi yenu ya Kenya. Hiyo jezi yenu ya Kenya ndio mvae muende kucheza nayo Tottenham. So Arsenal will be wearing their away kit against Tottenham. Wametunyima kuvaa red. Surely. Surely. Anyway. Hello tunapitia, ni sisi tumejitafutia. Sisi tulifanya nini? Ni wewe angalia hata betulani huko. Talking of kutulani. Inja yule ziko pale. Sasa mimi nataka mimi na nyinyi tupange first 11 ile inaweza chezea Arsenal. Okay? Goalkeeper. Tunaanza na David Raya. Sio hapo tumeelewana? Haya. Pande ya left jezeshe because Calafiori ameumia, tujui kama atacheza ama atakuwa fit. Turudishe Julian Dimba apige hiyo namba. Ndiyo. Center backs, of course, ni Magales na Saliba. Tumelewana hapo. Ile pande ingine, Ben White, amepumzika yeye, ajaenda kucheza international break. Ako fit, tumweke hapo. Hapo kwa midfield, tungeweka Merino, anaumia. Declan Rice, walisuspend yeye for no good reason. Sasa mimi naonelea hivi. Hear me out. Ukichezesha, Jorginho kama namba 6, si ndio? Ile namba 6 wawili. Jorginho na Thomas Partey. Kwa nini? Ukisema mmoja wala watu ni wazee bana. Ile tuambiane ukweli. Hours 10:90 pale tote. Hours 10:90 virahisi. Juu tote nao inakimbia. Sasa mimi naweka Jorginho na Partey. Kama mbaya mbaya. Kama namba 6 wawili. Kwa wing of course niko na Bukayo Saka. Sasa hivi nyingine ndio sasa mambo inaenda kuchemuka. Nataka kuweka hapo Raheem Sterling. Sawa. Hii namba ingekuwa ya Odegaard. Nataka tuweke Trossard hapo. Kama mbaya mbaya. Trossard is 10 hapo. Alafu tuweke Kai Havertz mbele yake. Wakitaka wacheze kama two strikers. So tumerudi ile formation ya kitambo ya 4-4-2. Hakuna sijui kuinvert ama kufanya nini. Tumecheza 4-4-2. Hivyo ndo game imeanza. Unanisikia? Ikiendelea fast half ikiisha tu hivi. Kama Arteta anaona ile vitu sisi tunaona. Leta Zinchenko acheze namba 8. Si uko Ukraine yeye ucheza namba 8. Bring him. Play him as a number 8. Uone ni nini. It is time to try Zinchenko as a number 8. Tuone makali yake hapo kwa mid baada ya kushinda tukimuinvert, tukimuinvert. Just put him there. See what he does in that number. Game ikiendelea, watu ikiwa ngumu, tulete kijana Ethan Waweri, mweke hapo kwa Trossard. Hapo nao utakuwa tumenyang'anya chote na. Sasa umechanganyikiwa. Si ndio? Tukifanya hivyo, tutaenda tukawa tumechanganyikiwa. They will not know how to mark us. Juu hiyo ni squad hawajawahi cheza nayo, hawajawahi soma pahali. Try those things and see if it won't work. That said, on Friday kesho kutwa tutakuwa na episode moja moto. Sitakuwa peke yangu, tutakuwa na bombs. Tunaongea Dimba na Doba, anaitwa Dimba na Doba Master. Kila mtu na timu yake. Manchester waseme vile wanapiga Southampton. Chelsea waseme vile wamejel, watacheza vizuri. Arsenal pia tujitetee kama game itakuwa ngumu, itakuwa ngumu or not. So make sure you keep it locked. Friday saa 8. Something new, something big, something fresh. Coming your way. That I will tell you so. Unani yo Friday. Move fire. Peace and love. Arambe Stars, congratulations. Kukaa juu ya table. Tukaa hivo, mbaka tunaiishe. Yo game yenyu na Cameroon. Tajaribu sana tufiche wa kiwanja. Tupige nduru. Au siyo? Muo life.